Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea kujifunza Python programming language. Na katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha namna gani ya kuweza kudisplay multiple items kwa kupitia operators ya plus, operators ya alama ya jumlisha. Ni rahisi sana kuweza kudisplay multiple item, ama kama upo na string ambayo itakuwa ni kubwa, string literals yako, unaweza kutumia hii operator ya plus. Tumeshazoea operators ya plus kutumia katika calculation, kujumlisha baina ya operands mbili, nambari mbili tofauti, lakini pia hii alama ya plus inatumika kuweza kufanya string concatenation. So acha nifungue mimi file yangu hapa ili uweze kunielewa kile ambacho unakusudia kukuelewesha katika video hii ya leo. So file yangu hii ya leo nitaiita string underscore concatenation.py. So tumezoea kuwa tunapotengeneza print, mfano humu ndani tunaweka 2 ukijumlisha na 3 na unapata jawabu. Unapo run program yako unapata jawabu 5. Lakini pia hii alama ya jumlisha una uwezo wa kuitumia katika string literals yako kuweza kudisplay string yako kama itakuwa ni refu sana, ukafanya hii issue nzima ya string concatenations. String concatenation sio kitu kingine bali ni kutumia hii alama ya operators kuunganisha string mbili. So kwa mfano katika hii print function yangu nitaandika mimi ujumbe wangu hapa, string literal yangu, enter the amount of, then instead ya kuendelea hapa kufanya string literals yangu iwe refu katika hii editor yangu, mimi sihitaji. Nitakuja hapa nje ya hii double quotation yangu, humu ndani ya mabano yangu ya print function yangu, nitaacha space kidogo, nitaweka alama ya plus, nitaacha space, nitaweka alama ya backslash, then nita click enter, na baada ya hapo nitaandika double quotation nyingine, nitaweka string literals yangu, yale maneno ambayo yanaendelea hapa, ambapo mimi nitaweka cells for each day and then pia nitatoka katika string literals yangu hapa ya hii ya pili. Ndani ya mabano yangu bado nipo katika print function yangu hii, nitaweka alama ya plus tena, nitaweka backslash, nita click enter, na pia hapa nitakuja nitaandika tena double quotations, nitaweka string literals yangu nyingine, nitamwambia press enter. Okay, kama unavyoona hivi tayari tumeweza kufanya hapa kitu kimoja kinachofahamika kama string concatenation. Tumeweza kuunganisha string zetu hizi mbili ama tatu kwa kutumia alama hii ya jumlisha. Tumeshazoea kutumia alama ya jumlisha kuweza kufanya calculation, kujumlisha namba mbili tofauti pengine ukapata jawabu, lakini unatumia pia alama hii ya plus kuweza kufanya hii string concatenation na kuweza kupunguza ule ukubwa wa string literals yako katika editor yako, the way ambavyo utaipangilia. Kama unavyoona hapa tumetumia hii plus tukaweka na backslash. Backslash tumeweza kufahamishana katika video ambazo zimepita huko nyuma, nadhani umeweza kuelewa inafanya kazi gani kule, lakini hapa kikubwa ni hii alama plus ambayo inaenda kuunganisha hizi string literals zetu katika hii print function yetu hapa. Na hapa moja kwa moja nikisave, nikienda kuprint, check output ambayo tutaipata. Okay, chani clear. Output ambayo tumepata statement yetu, string literals yetu full, enter the amount of cells for each day and press enter. So haijalishi kama utakwenda mistari mingapi chini kwa kuweza kuvunja kama hivi, kama umeweka alama ya plus tayari itakuwa imefanya string concatenations na itaenda kudisplay full paragraph yako bila ya kuacha ama kuweka style kama hii ambayo inakuwepo katika kodi zako huku. Nadhani umeweza kupata hii concept kuhusiana na hii string concatenation, kutumia hii plus operator kuweza kuunganisha string zako, na hii itakusaidia kama upo na string literal ambayo ni refu sana, unahitaji kuivunja katika editor yako, katika kodi zako, lakini sipoteze uhalisia wake wakati wa kudisplay, I mean ikatoke full paragraph yako kama hivi unavyoona hapa. Katika hii of cells hakuna space kwa sababu hapa katika enter the amount of hatukuacha space baina ya double quotation na hii of. Kwa hapa nitaweka space sasa hivi, na nikisave nikiweza kurun nimeweza kupata ikiwa imetoka na ile space ambayo tumeweka mwisho wa hii double quotations hapa. Kwa hivi ndivyo ambavyo unaweza kuandika kuweza kuunganisha string literals zako. Unafungua kwanza double quotation na ujumbe wako, then unaweka alama ya plus humo ndani ya print function yako hiyo moja, then unaweza kutumia hii
backslash, then uka click enter, ukaendelea na jumbe yako katika hiyo print function yako moja kwa kuweka string literals nyingine hapa ambayo imo ndani ya double quotation yake, then ukaweka na alama ya plus kama kuna nyingine ambayo unahitaji kuunganisha, na ukaweza kuunganisha kama hivi ambao tumeona katika output huku. So leo tuishie hapa katika video hii. Nilihitaji tu kufahamisha namna gani ya kudisplay multiple items kwa kutumia hii plus operator ama additions operators ambao tumeizoea katika calculation, lakini pia unatumia huku kuweza kufanya issue nzima ya string concatenation. Nadhani utakuwa umenielewa concept ambayo nimehitaji kukupa leo katika video hii. Kama kuna swali lolote, kuna sehemu hujanielewa, unaweza ukaniuliza na ninaweza nikakusaidia huko katika comment, tukaweza kueleweshana vizuri. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, kama wewe ni mgeni. Haya ni mafunzo ya Python programming language, hatua kwa hatua, kidogo kidogo tunajifunza kitu kimoja kwenda kingine hadi kuweza kuimaster Python na kudevelop vitu mbalimbali. Pia share na wengine nao waje kupata kujifunza, kuna wengi ambao wanahitaji. Asante sana, tukutane katika video ijayo.